Jambo. Let's learn interrogatives in Kiswahili. We call interrogatives in Kiswahili Viulizi. Viulizi. We use interrogatives when we are asking questions. Viulizi utumika tunapouliza maswali. Let's start. Nani? Nani? Who? Wapi? Wapi? Where? Nini? Nini? What? Vipi? Vipi? How? Lini? Lini? When? Ngapi? Ngapi? How many? Namna gani? Namna gani? How? Kwa nini? Kwa nini? Why? Mara ngapi? Mara ngapi? How many times? Tangu lini? Tangu lini? Since when? Ipi? Hipi? Which one?